נפלה. Amen. Bwana asifiwe. Tumeokoka Yesu ni Bwana, niko na furaha kwa siku ya leo. Na pia kuwaona nyuso zenu nasikia furaha ya Bwana. Haleluya. Na nashukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana ametupatia. Na ili tukaweze kuwa kujumuika pamoja katika ibada ya leo. Na tunashukuru Bwana sana. Haleluya. Na kwa ajili ya wageni ambao umetembelea siku ya leo, naitwa Christian Foundation Fellowship. Na Mungu awabariki bali kujumuika nasi siku ya leo. Amen. Na kwa hakika tumebarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatukulewa na Margaret. Alikuwa ameenda kuhubiri baada ya Kangemi kwa Pastor Kateru. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya yale Bwana na kazi nzuri ambayo Bwana anafanya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na alituma salamu kwenu. Umezipokea? Bwana Yesu asifiwe. Na akasema leo ibada ikiisha tutakutana huko pale Mkarara. Kwa sababu yule amefariki ni ibiro wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada ikiisha atatoka huko Kangemi mpaka Mkarara, na sisi tutatoka